Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ishina, my name is Victor Kapungwe, Mr. Ground FBI. FBI Chikurulenshi. FBI, kufuwa ilikisha, ufibonzo vule chitaba ijaka, kubusanga, FBI. Federal Bureau Investigation. Ngaiwe. Ndeba ishwe charucha, ishwe chama America CIA. Ishina diabo CIA. Muno mfwe pintunga baga chama CIA, ba isa mchano. Bale isa mkwi mbedi ya shineri ya le. So abantu te bantu bakwangala ngabayi mie chintu kabale kapope mpaka bigonzo pika to sort down CIA na wini aba mu system ya kwa irisha ero zeni ngatamuchitira mo ingenji namuchwa ngatamuchitira mo ingenji mu chintu cho mulechita ma CIA nchita kapite bwino wini yesi na limbi ni nebo cha mame deni Justin cha kuchunge musubi ya bayi ngai zota mwana monja ishina yazoona luka monja Baluka Montetu alimi pera position ilo ndelele kubakuwa position ya nishi ine wo lusaka jesu chama congratulations amen nomba ichimwa kwale chi timu yenu cha ikwala kwa kala ingi so tule li jinga na 2-0 manyu ili jinga 2-0 timu yenu awe ime mwle kwala awe jesu mwaka thank you very much so na abuela nomba thank you for kwa isa kwa hapo mwale mbati mwale ilishani lambe chifu mekumutima awe baka teka ini njumwana ati mfwe babe mba tulatirati imi tikula mpanga tashivula kushenkana gana aluba fire na isa fe ati wajaka wali kulipida tupere koshe wakupe awe ketu wandi fire I know awe wale plana kumo kumono mba wali tura watetu watukwa njishoka present kutu wafumo utari nko mbo tuwa yes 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 ewe kukusana neshu uko awe awe ketu kwa mba tulefika na mba natufika na kukala kani Tuleba tu se mbindi bali ya Tuleba tu se mbindi Alepo kukusana neshuko Awe kukusana neshuko Awe nwati kukusana neshuko mtu Andi nwati kukusana Awe teti mbache Nangubale tabadaba ntutu walibombele na kusana Kuhuli aki Wakumuna nafata nwa Badi nyangu jwe tole Awe teti milabiwa ya teka maalinga fasana Mpi ya shaku yubashileza wangu Shapa na wangu Yes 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 Don't worry Ngana mwamuna na afuma ponishinamu kufuwa ya network Yes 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 Wonsi tule tuwalichula Tule angala kwekweba chula Kuya kukumo nawa mdala mama angala na wamu alami na wamu meeting nishinamwe indela mama wamu nashambo kukuambu kila yes yes ikuta suiva kuchuta connect nipo finu apreste kukosa na tupika na umu wame kukosa ati ndapira ama dola kaa wamu dola napira vanewe wako ati kare 20 dola ati wate ya mashewe kushima kubwa ijaka 20 dola times 20 maybe ni 200 something 20 times 20 times 20. Posso chiamarlo? 200. Yeah, then MP. Yes. First cancer, first cancer. Yes. Therefore, cancer first. Okay. So 20 times 20. 20 times 400. 400. Yeah. So 400 is a good amount. How much? How much? How much? $400. Twenty kwacha na pirio kumatiro mko. Chaku karipa. Chale kwa karipa nomba. Na ukura hati nga waiso na nga kupira po dola. Nishinga ye. $100. Ya mwune ka dola. Dola na etuwa ye. Ya mwune ke ye. Nina nui president ya. Uyu. George Bush. George Bush. E dole. Ya ijaka. E original dola. E dole. Nina nui uwa kukara uwa rifota uwa. George Franklin, Franklin, Franklin. How many dollars? How many? No, no, we are not going to buy that. We are going to pay 400. Yeah, I'm going. Yeah, I'm going. Yeah, I'm going. It's a kuno. Naena dollar. What about the dollar? We are going to spend. I'm going to put 400. Dollars. So, ninda la machine. In politics, true man. Not you, but you're a
Thank you for coming to the airport. This is DJ Mutati exclusive. All right, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you. Peace. I gotta go.